Ameenda. Eh, hey, babe. Hi. Sasa. Nzuri. Uko poa? Niko salama. Okay. Unaendelea aje? Na niko salama kabisa. Mtoto ana kiki? Mtoto anafanya kila kitu inawezekana, ako sawa. Eh. Hey. Mm, I hope uende imawe, unaendea chipo hivi. Chipo. Eh. Hey. Samosa, hey. Tu vitu tamu tamu. Clinic. Clinic iko sawa. Hmm. Nimebakisha tatu tumalize. Ngoje sasa mtoto akuje. Koja chese prikicho. Pandur. Prikicho. Afanane na baba yake. Imagine nitaitwa papa. Wewe unafanya nini? Nini inaendelea hapa? Babe, unani? Eh? Ni ati babe. Yeye amekuita babe. Eh? Uya na wita pep? Eh. Ni nani? Sini sasa vile ulinikazia. Hebu songa hivi. Ngoja. Songa kwanza. Ngoja. Uone ni mjamzito. Uone ni mjamzito. Unataka kunyanyasa. Unataka kukandamiza mjamzito. Usipike mjamzito. Nitampiga. Wewe unajua mjamzito. Unajua vile mjamzito ako recognized kwa government ya Kenya. Na wewe mjamzito kalia huko. Na mnafanya nini leo? Okoa mtoto. Okay, huyu ni pipi yangu na amenikalia chapati. Amemeza tawa ya family planning ya 30 years. Hataki nisae na yeye. Oh, sasa ndio atachoku saa. Mimi ndio nimemzalia. Nakupiga aenda. Usikuze usikuze mchamzito. Acha kunishika. Kama kuna rule number 1. Hata mwizi ya ipi yangi mchamzito. Cheptoo. Na usiniangalie. Wewe. Umeniacha? Eh, nimekuacha. Eh, ngoja. Sukuja nikuchukue sio una mtu. Tumwende. Eh? Uko na mtu? Ah, mimi sina mtu. Ako na mtu. Ni hivyo basi. Sasa kuja kwangu wewe nyamaza. Wenda kupiga. Nyamaza. Wewe utapiga mtu ukiwa mjamzito. Nani anapiga nani huyo? Hawezi. Victor anaweza nipiga? Hawezi wewe. Jaribu uone. Wewe usiruhusu hiyo teke. Chukua pipi. Twende. Chukua pipi yako afure mwende. Lakini uko na brown skin. Nyinyi mnaenda kwa giza. Hiyo ni kisa totoro. Hai. Basi acha niende, acha nichukue. Wewe Victor, muzijana. Upaki na huyo. Muzijana anaitisha makari kubwa kubwa. Je, akona rangi ya kukaa mbele? Akona rangi na sura ya kukaa mbele. Fuata giza yako, enda. Enda. Yeti twende. Hata hawa. Mtawachana tu. Kaeni hiyo nyumba yangu nimewaachia. Mtawachana tu.